pili, mechi ya kesho kutwa tuipokee kwa matokeo atakayokuja, asitafutwe mchawi. Tupambane kwa hali na mali, kitakachokipata kesho kutwa ndicho kitakachokuwa ni riziki yetu. Sio tena kama kushikana uchawi kwamba sijui hafai, sijui waende. Sababu wapenzi Simba na wafahamu sana, wana madhaifu makubwa sana kukubali matokeo. Yeah. Wengi walikuwa wanazungumzia kiwango cha Elie Mpanzu. Kwa Elie Mpanzu wengi walikuwa wanamzungumzia kwamba mchezo wa nyumbani anakuwa iko mfaya, ila akienda ugenini anakuwa Mpanzu sio Mpanzu ambao anamzungumzia. Shida inakuwa iko wapi, au alikabwa sana na RS Berkane? Kwanza mimi naona kama siku mbili tatu hizi kiwango cha Mpanzu hakikuwa sawa. Hakikuwa sawa. Na pia kuna asili ya wachezaji wenye kupenda kucheza nyumbani kwao kuliko ugenini. Na mifano mingi kwenye timu za Waarabu. Waarabu nakuta mchezaji ni mkubwa, lakini akija kwenye nchi yako unasema hivi ndio huyu watu tukimsikia unamdharau. Ukija ukienda kwenye nchi yake sasa ndio unamjua umuhimu wake. Hiyo ni nzuri kiasi na pia ni mbaya. Sababu unaweza ukategemea kwamba unamtegea mtu leo kwamba umefanikiwa, kesho ukasema umtegei akakutegea wewe, ikawa ni balaa. Lakini kwa Mpanzu hizi siku mbili tatu nimemwona kama kiwango kimeshuka, lakini najua hilo ni mtu mchezaji professional, amecheza timu kubwa, na kocha ni mtu professional, amefundisha timu kubwa. Atakaa chini na Mpanzu wataongea. Kwa hiyo siku ya kesho kutwa muda wa Mpanzu utaongea. Kuna taarifa ambazo zinazagaa katika mitandao ya kijamii zikizungumzia kwamba huenda klabu ya Young Africans ikienda kukamata saini ya Elie Mpanzu. Kwako mzee, imekaaje na umeisikia taarifa baada ya kuisikia kwenye mitandao ya kijamii? Mimi waga siishi na taarifa za mitandao ya kijamii. Waga naishi na kauli thabiti za uongozi. Kama nani Yanga wamemhitaji Mpanzu, watatoka hadharani watasema tunamtaka Mpanzu. Na kama viongozi wa Simba wataridhia kumtoa Mpanzu, watatoka hadharani kumsema kwamba tunamtoa Mpanzu kwenda kwa pinzani wetu. Kuna kauli imekuja kwamba Mpanzu yuko kwa mkopo, lakini Mpanzu, mimi baada ya kuuliza vyanzo vyangu vya ndani, Mpanzu hayupo kwa mkopo. Mpanzu amesajiliwa kisheria kama wachezaji wanaosajiliwa kisheria. Kwa maana Yanga akija kumhitaji Mpanzu, inatakiwa akae na Simba mezani, waongee, wauziwe Mpanzu. Kumuuza mchezaji sio dhambi, lakini kumzushia mchezaji maneno ambayo sio msingi inakuwa sio dhambi. Alafu hichi kitu kimoja mimi nakishangaa sana. Sijui ndio mpira Tanzania ulivyo, sijui ni vipi. Mambo yanatakiwa kufanywa na mashabiki, wanakuja kufanya viongozi. Lakini hakuna sheria yoyote inayochukuliwa hapo na chama cha soka. Viongozi wanatakiwa wakae kwenye nafasi zao kama viongozi, walinde nidhamu ya uongozi wao. Mambo ya kishabiki waache mashabiki wenyewe waamue wanachokiongea katika ushabiki. Kwa mimi Mpanzu kusema anakwenda Yanga siwezi kushtuka, sababu sio mtu wa kwanza kutoka Simba kwenda Yanga, na ni kawaida ya Yanga kutafuta wachezaji wa Simba, na ni kawaida pia Simba kutafuta wachezaji wa Yanga. Hii ni sehemu ya mpira. Kwa hiyo kama Mpanzu ataridhia kwenda Yanga, kuna atakayeweza kumzuia? Hakuna atakayeweza kumzuia. Kwa hiyo sijaona vibaya kwa kitu kama hicho. Kama Mpanzu mwenyewe ataridhia kwamba anataka kwenda Yanga, na ni kweli Yanga wanamtaka Mpanzu, wakaje wa meza na Simba wafanye mazungumzo, atapewa Mpanzu. Au ndio maana amemuuza Ziki ile aje kwa placement yake iwe ya Mpanzu? Vyote vinawezekana. Kwa hiyo huwezi kujua. Vyote vinawezekana. Huwezi kujua. Sababu mimi siko ndani ya uongozi wa Yanga, wala siko ndani ya uongozi wa Simba, wala siko kwenye kamati ya usajili kujua kinachoendelea. Ila nataka kusema kwamba vyote vinawezekana. Kama Mpanzu anatakiwa na Yanga, taratibu zitafuatwa. Na kama kuna mchezaji wa Yanga pia anatakiwa na Simba, taratibu zitafuatwa. Kama unavyosikia sijui watu wanasema Simba 100% Feitoto ameshasajili, zile ni rumors. Hatujapata majibu kutoka kwa viongozi kwamba kweli kuna mali umesikia Simba anamtaka Feitoto. Simba ilithibitishwa kwamba Simba inamhitaji Faisal saini yake, na wengi taarifa ziko chini ya kapeti bado hazijatoka hadharani kwamba Simba wanamhitaji Feitoto. Imethibitishwa na nani? Maana mimi nataka nikuoje kama mimi ndo mwandishi. Imethibitishwa na nani? Tumemsikia mediali kwamba kuna mtu wetu yuko sehemu fulani anaenda kumchukua. Unajua watu ni wengi. Anaweza kuwa anataka kunisajili hata mimi Mzee Kamwe kwenda pale, kuna mtu wetu yuko sehemu fulani, lakini hajatajwa jina. Unajua ushahidi wa mahakamani ni ushahidi mzito sana.
anatakiwa aliyempiga mtu kisu, sio aliyemtuma mtu kwenda kumpiga kisu. Aliyetuma kwenda kumpiga mtu kisu sio mtuhumiwa, aliyempiga kisu mtu ndio mtuhumiwa. Nakumbuka hata ile kesi ya kina Zombe, alihukumiwa kunyongwa nani? Aliyeshika bunduki kuwaua watu. Wale waliomtuma kwenda kuua wako wapi? Wako uraiani. Kwa hiyo tusubiri kauli kamili za viongozi, tusisubiri za chini ya carpet. Hizi za chini ya carpet zinafanya tu wenye mitandao yao wapate followers wengi wa kuweza kuendelesha maisha, lakini ukweli hamna. Kocha wa Simba anasikika akisema anahitaji namba 10 bora akiwa mchezaji mzawa wa Tanzania, na ukiangalia Tanzania hii mzawa bora namba 10 ni Feitoto. Hayo ni mawazo yako mwandishi. Kocha mwenyewe alisema anamtaka namba 10 bora mzawa. Hakumtaja jina. Zingati kutokana na jinsi ligi ilivyo na namba 10 bora ambayo tuliona ni Faisali. Ndio nyinyi ndio mmemsaidia kumtajia kocha wetu kwamba ni Faisali. Lakini kocha hajamtaja jina na hawezi kumtaja Faisali wakati tayari Faisali kwa heshimuni au tuheshimu mkataba wa Faisali mahali alipo. Azam ni klabu kubwa. Azamu ni klabu kubwa, inamiliki mchezaji wake. Mimi kusema namtaka mwandishi wa Mawigi, lakini kwa kweli sijamtaja kwamba namtaka Josefu wa Mawigi. Nimesema tu kuna mwandishi wa Mawigi pale namtaka. Mtabakia sasa kusema namtaka labda namtaka mimi au sijui ni mimi au sijui ni fulani ni fulani. Kwa hiyo yule kocha amesema namtaka winga nani namba 10 bora mzawa, lakini hakumtaja Feitoto. Na namba 10 bora hawezi kuwa Feitoto peke yake, labda pia kuna mwingine anemjua yeye. Je, kama anamtaka nani Mzize, mbona mumsemi Mzize? Mnamsema Feitoto. Kasema nataka winga namba 10 bora wa ndani ya nchi. Asadene na Ahoua. Kwa nini amumtaji Mzize? Mnamtaja Feitoto tu. Yeye kasema namba 10. Sawa. Na Mzize anacheza namba 11. Basi hajamtaja Feitoto. Kwa hiyo hilo swali siwezi kukuunga mkono hata kidogo. Yeah. Lakini mnatamani awepo kwenye timu yenu. Na hakuna anayembeza Feitoto atakuwa ni mjinga, sababu hata waliomwacha wenyewe wanahamu kesho abadilishe mawazo arudi pale alipokuwa. Kwa hiyo Feitoto ni mchezaji na mheshimu. Kama kuna mchezaji Tanzania na mheshimu na namkubali ni Feitoto, lakini sisemi kwa kuwa namkubali Feitoto ndio nidhibitisha kwamba basi Simba tunamtaka. Mimi uwaga nasubiri ripoti za viongozi. Wakisema sasa tunamtaka Feitoto, kuna taratibu zitakuwa zimeshafanyika mpaka wameruhusiwa kutangaza, lakini wenyewe hajasema. Mpaka sasa hivi kuna messages zinatokea kwamba Zengeli nani yule Pacome tayari kaenda Simba. Ni watu wanataka followers, lakini hakuna mali Simba ametangaza kwamba anamtaka Pacome, anamtaka Feitoto. Kuna moja kati ya kauli ya Faisali naikumbuka kabla hajaenda Azam FC akiwa Young Africans, alizungumza kwamba endapo nitarudi Yanga mpaka Engineer Harris ajiondoe ndani ya makao makuu ya Young Africans. Huenda kauli hii ina ubezi wa aina gani kwa Simba kwenda kuinasa faini ya Faisal Toto? Na hata kama hiyo kauli nakumbuka kweli alisema, lakini hakuna watu wanafiki kama wachezaji. Mchezaji anaishi na upepo utakapomjia, na usije ukashangaa nyinyi mnavyosema kwamba Faisal anakwenda Simba mkashtukia amerudi Yanga. Mchezaji anaangalia maslahi yake atakayopata ili kesho aishi vizuri, lakini huwezi kumwambia mchezaji kwamba amesha hapa kwamba hawezi kurudi pasipo mpaka nani huyo Engineer aondoke. Sio kweli. Hakuna watu wanafiki kama wachezaji. Hayo ni maneno tu ambayo wanatamkaga, lakini huaga watekelezi. Nimeshaona wengi walizikataa timu zao, lakini baada ya muda tukaona kwenye timu zile walizozikataa. Yeah. Wenda Clatous Chama akarejea kustafia mpira wake pale Simba. Mimi namheshimu Chama. Chama namheshimu sana. Lakini kwa sasa hivi sioni nafasi ya Chama tena Simba. Japo mimi sio kiongozi, lakini nikiongea kama mshabiki, sioni nafasi ya Chama tena Simba. Unajua siku zote ukitaka kuwa ukiwa msaliti haipendezi. Kwa maana Chama kawasaliti. Chama aliondoka kwa heshima, tukamuaga kama mchezaji wetu tunacheza kwa heshima. Lakini alianza kutoa maneno ya kebei na kwenda kwenye timu na nipate kombe la Afrika. Haya, analo medali anayo, amepishana nayo. Sasa amepishana nayo.
basi. Kwa maana Chama alikuwa ni kitendawili kwa Wekundu wa Msimbazi kushiriki klabu bingwa barani Afrika kuto kufika fainali. Unaweza ukawa star alafu ukawa na nuksi. Unaweza kuwa star? Unaweza ukawa star alafu ukawa na nuksi pia. Kama ilivyo kwa Manula. Manula simsemi, ni mmoja wa makipa bora kabisa Tanzania. Lakini kuna kitu Manula amevuna alichokipanda. Kwa hiyo swala la Manula tuachie viongozi wenyewe. Yeah. Kocha Faldu afanye alichokifanya mechi ya kwanza, akifanya mechi ya pili aweze kupata matokeo katika uwanja wa nyumbani. Mimi si mtaalamu wa soka la uwanjani. Mimi ni mpenzi mwangaliaji. Nikisema mimi swala moja kwa moja kwa Faldu itakuwa nimemfundisha kazi. Kuna kitu kama kinatokea wengi, huwa ni mchezaji sana kufanya sabu panapotokea matatizo. Mimi cha kumwambia sina, mpira unaona, mapungufu unaona, na mwenyewe kwamba zile mbili watakuja kuzitapika hapa Dar es Salaam, Tanzania, hapo kwa uwanja wa Amani. Mimi mshauri tu Faldu anapoona mapungufu kidogo kwenye timu au ni mwepesi wa kufanya sabu kuliko kuendelea kupigania kitu ambacho akisaidii. Yeah. Kwa maana ni mchezaji gani ambaye alikuwa saidii? Kwa mfano kama juzi Kagoma mpira ulimpalia, mpira ulimkataa kabisa, lakini natumani kama Kagoma sikumbuka kama alimtoa ama alimaliza, lakini mpira ulimpalia. Kwa hiyo mimi napenda kwamba mechi ya kesho kutwa kocha awe makini, maana yake tuna dakika 90 tu zilizobaki za kupigania uhai wetu. Neno la kuambia mashabiki wa Simba kuelekea mchezo huu? Mashabiki wa Simba nachotaka kuambia ni kitu kimoja. Kwanza waipongeze timu yao kwa hatua waliofikia. Sisi tulikuwa tunajenga timu, lakini timu tumejenga kwa mafanikio mpaka tulipofikia sasa hivi.